Mambo vipi traders? Karibuni sana MPG Forex. Tuendelee kujifunza mbinu mbalimbali za kutrade. Na leo nataka nikufundishe namna jinsi utakavyoweza kutrade aina ya soko ambalo linafahamika kama ranging market au sideway market. Sideway market ni soko la aina gani? Sideway market ni aina ya soko ambalo linatembea kwenye ranging. Lina range. Kwa mfano, ngoja nichole hapa jinsi linavyokuwa. Ranging market ni aina ya soko ambalo lina range, linatembea kwenye range fulani. Inaweza likapanda, ikashuka, likapanda, ikashuka, price ikapanda, ikashuka, lakini linakuwa lina range between horizontal line. Ina range kwenye horizontal, kwenye mistari ya horizontal. Haipiti, haitengenezi uptrend au haishuki chini kutengeneza downtrend. Kwa hiyo hii ndo tunaweza tukasema kwamba ni aina ya soko ambalo linafahamika kama ranging market. Sasa tunaenda kulivunja vunja hili soko la ranging market, kuangalia ni namna gani unaweza ukatrade aina ya hili soko. Muda mwingi, masoko mengi yanatumia muda mwingi kuwa kwenye ranging. Ni muda mchache sana ambao masoko yanaenda kwenye uptrend ama yanashuka kwenda kwenye downtrend. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua namna gani unaweza ukatrade ranging market. Kwa hiyo kwenye hii video naelekeza ni namna gani unaweza ukatrade ranging market au sideway market. Hakikisha unafuatilia mwanzo hadi mwisho ili uweze kuelewa. Kitu cha kwanza kabisa tutakachoanza nacho ni time frame. Tutaanza na time frame kwa sababu lazima ujue kwamba wewe kama ni day trader, time frame yako ni 4 hour au daily time frame. Wewe kama ni day trader, kama long term trader unaweza ukatumia monthly au unaweza ukatumia weekly, is up to you. Lakini kwa day trader hakikisha daily time frame au 4 hour time frame ndo unazitumia. Kwa hiyo mimi nita switch kwenda kwenye 4 hour time frame. Kwenye 4 hour time frame nitaangalia big picture ya price imefanya nini. Kwa hiyo nita zoom kuangalia before price ilifanya nini. Na nikiangalia before inaonekana price ilikuwa kwenye uptrend, juu huku. Kwa kuangalia hii tabia ya price before, naweza nikapata picha kwamba okay, price imetengeneza hii tabia in a long term, imetembea katika mfumo wa kutengeneza kama ranging, lakini haijaenda mbali sana, haijafanya uptrend kubwa au downtrend kubwa sana. Kwa hiyo nikiangalia naweza nikaona kwamba okay, hii pair bado ipo kwenye ranging, inatembea kwenye ranging in a long term. So nitakachokifanya nitazoom kwa karibu ili kuja kuangalia current. Unaangalia current kwa sababu unaangalia big picture kwanza. Ukishapata big picture unakuja kuangalia current. Hapo kuna kitu kikubwa sana unatakiwa ukinote. Unaangalia big picture kwanza, price imefanya nini before, kisha una zoom kuja current kuangalia price inafanya nini sasa. Hicho ni kitu muhimu sana, na kirudia tena, una zoom kwa muda mrefu kuangalia big picture, price au bei imefanya nini kwa big picture, kisha utazoom kuja kwenye current kwa muda wa sasa au kwa current price inafanya nini sasa. Hilo ndo somo kubwa ambalo huwa linawasumbua beginners wengi, wanakuwa wanachanganya hapo. Kwa hiyo tutazoom kuja kwenye current ili tuangalie price inafanya nini kwa hivi karibuni, price imetengeneza tabia gani, na hapa tunaangalia market behavior. Kwa hiyo tutaangalia market behavior, na tukiangalia kwa current tunaweza tukaona kwamba okay, price imetengeneza ranging, lakini imetengeneza ranging ya chini. Kwa hiyo naweza nikamark hapa mistari yangu ya support and resistance, na huwa chini ukaakti kama support, na kisha huwa juu ukaakti kama resistance. Na maana ya kuchora hii mistari ya support na resistance ni ili kuweza kwamba price ina range vipi, inatembea kwenye bei ipi. Ikishuka bei ya chini inashuka hadi bei ya chini kiasi gani, na ikipanda hadi bei ya juu inapanda hadi bei ya juu kiasi gani. Kwa current hapa sasa tunaangalia kwa current price inafanya nini. So kwa current nimeweza kuchora, nimeidentify mistari yangu ya support na resistance. Ngoja nikucholee ili nikuandikie ili uweze kuimark. Huwa chini una act kama support, huwa chini uta act kama support level, na kisha huu mstari wa juu una act kama resistance level. Kwa maana ya kwamba price ikishuka chini ina bounce kwenye support level na inarudi juu, na ikienda juu inakutana na resistance level ambapo inakataa, inarudi tena chini. Hii ina maana gani sasa? Tukija kwenye psychology, inamaanisha kwamba hapa chini kuna buyer ambao kwa current wako willing kubuy currency kwa bei hii ya ambayo ipo kwenye support level, ambayo tunaweza tukasema ni 0.6
3846 ya kwenye support level, kwamba kwa current hawa buyer wananunua kwa bei hii, lakini pia kwa current seller wanauza kwa bei hii ambayo ipo kwenye resistance level ambayo ni 0.64925. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba psychology inayotupelekea hadi kuchora mistari ya support na resistance ni kutafuta kwamba buyer wanabuy kwa bei gani kwa hivi karibuni na seller wana sell kwa bei gani kwa hivi karibuni. Hiyo ndo psychology behind. Kwa hiyo tumeshaona kwamba okay, kwa hivi karibuni kwenye 4 hour tumepata kwamba buyer wanabuy kwenye support level na tumeipata support level yetu, na seller wana sell kwenye resistance level na tumeipata resistance level yetu. Unachotakiwa kuangalia kwenye support na resistance ni kuangalia, tunasema multiple rejection, kwamba sehemu ambazo bei imekuwa rejected multiple times, bei imeenda na ikabounce ikarudi, hapo ndo inaonyesha kwamba kuna buyer au kuna seller. Kwa sababu nini kinachopelekea bei na bounce? Ni either buyer au seller ambao wanairudisha bei kule ilikotoka. Kwa hiyo ndo maana, na hizi kama ikizidi kidogo hii sikuchanganya. Wewe unachotakiwa kuangalia ni multiple rejection, kwamba imereject zaidi ya mara mbili. Kama ikitokea imezidi kidogo kama hapa ilivyozidi, hii tunasema kwamba ni excess, imetokea kama excess, lakini tunaangalia multiple times. Sasa ukiangalia hapa unaweza ukaona kwamba nimepata, ngoja nikuwekee cycle hapa, nimepata rejection na hapa nimepata rejection. Price imekuwa rejected hapa na hapa. Lakini pia tukija kwenye support level unaweza kuona kabisa kwamba price imekuwa rejected hapa, lakini pia price imekuwa rejected hapa, lakini pia price imekuwa rejected hapa. Unaweza kuona hizo ni sehemu ambazo price imekuwa rejected. Kwa hiyo hapo ndo tunaona kwamba ndo buyer wana buy kwa bei hii ya kwenye support level na seller wana sell kwa bei hii ya kwenye resistance level. Ngoja niondoe hizi ili tuweze kuendelea sasa na kulichambua soko letu. Sasa basi tayari umeshapata support and resistance level. Umeshapata support and resistance level na upo tayari upo kwenye 4 hour time frame. Utakachokifanya sasa hapa, hauwezi kuingia moja kwa moja kwenye market bado. Tunapokuwa tuna analyze market tunatakiwa tutumie time frame 3, yani tuangalie price action imereact vipi kwenye time frame zaidi ya 3, kwa sababu tumeanza na daily time frame au 4 hour time frame kwa sisi ambao tunasema ni day trader. Tunakuja sasa kuswitch kwenda kwenye 1 hour time frame. Hapo ndipo tutakapokuja kuangalia market behavior. 1 hour time tunaangalia behavior sasa ya price imefanya nini, na tukiangalia tabia ya price current tunaona kabisa kwamba bado pia price imeendelea kutengeneza ranging, imeendelea kutengeneza sideway market, na tunaweza tukaona kuna levels mpya zimepatikana kwenye 1 hour time frame. Tumepata levels mpya ambazo ni hizi hapa juu. Naweza nikazi mark tena, ngoja nizichore rectangle ili niweze kuzidifferentiate na hizi levels za awali. Unaweza kuona hapa price imetengeneza tabia mpya. Hii ni tabia mpya ambayo price imeacha kwenye hii mistari yetu mikubwa ya support na resistance ya kwenye 4 hour time frame, imeanza kutengeneza ranging kwenye 1 hour time frame, na imetengeneza ranging ndogo ambayo inakaribia resistance ya kwenye 1 hour time frame. Imetengeneza ranging ndogo, na hapa tunaweza tukazimark tena support and resistance, kwa maana bado price imeendelea kutengeneza behavior ile ya kurespect support and resistance. Na hapa chini tupata act kama support na kisha juu pata act kama resistance. Juu pana act kama resistance. Kwa hiyo kwa current unaweza kuona behavior, tabia, kwa sababu kwa 4 hour tumeona kwamba bei ilikuwa buyer wananunulia huku chini, lakini 1 hour time frame tumeona kwamba tayari behavior imebadilika ya buyer, wamekuja wananunua kwa bei imepanda kidogo, hawanunui tena kwa bei hii, wananunulia kwa bei hii ambayo ipo kwenye support mpya ambayo tumezipata hapa sasa hivi, support level mpya hii. Na seller wamebadilisha tabia pia, nao wenyewe wana sell kwenye bei hii ya kwenye resistance level mpya ambayo tumeichora muda huu. Kwa hiyo hapa kumbuka kwamba wewe kama day trader unatakiwa kila siku lazima upate entry na lazima utrade. Haijalishi kwamba iwe ni entry yenye profit kubwa au yenye profit ndogo, kinachotakiwa ni usipate hasara, lakini profit yoyote ile unatembea nayo. Hiyo ndo objective ya day trader. Lakini kama ni long term trader unaweza basi ukasubiri breakout na vitu vingine, lakini day trader lazima daily uhakikishe una press trade na unatengeneza hata kama ni senti 5, senti 10. Hiyo ndo objective ya day trader. Kwa hiyo sasa tunachotakiwa kufanya hapa, tunaangalia behavior ya market ilichokifanya hapa kwenye hii ranging mpya,
na tunaweza tukaitrack bei, kwa maana ya kwamba tunaona kabisa tunafata concept ya trading, buy low sell high, kwamba hapa tunachotakiwa kufanya ni kununua kwa bei ya chini na kuuza kwa bei ya juu. Kwa hiyo tunaangalia price ipo sasa, ngoja ni zoom ili uweze kuona. Tunaona kabisa kwamba price now current ipo kwenye support level na inaonekana inataka kupanda. So hapa tunaweza tukipata kiashiria cha bullish engulfing hapa, basi itakuwa ni sign nzuri ya sisi kufanya maamuzi ya kwenda ya kubai. Kwa sababu hapa hii sehemu hii cycle hapa tunasubiri tuone kiashiria ambacho kitatuonyesha kwamba bullish wapo kwenye momentum. Kwa hiyo tukipata bullish engulfing, tukipata tunasema zile morning star, tukipata three white soldiers, hapa bado zitakuwa ni valid na tunaweza place trade ya kubuy na tukaweka take profit hapa kwenye support level. Ngoja nikuwekee, naweza tukaamua kubuy hapa tukaja kuchukua faida hapa kwenye support level, kwa sababu tunaona kwamba bei imetengeneza tabia ya kurange kwenye support and resistance level hizi kwa muda mfupi uliopita. Bei imetengeneza tabia hii. Kwa hiyo hawa baya wamebadilisha tabia na wanabai hapa, na seller wamebadilisha tabia, wana sell huku juu. Kwa hiyo na sisi tunachotakiwa kufanya, tunatakiwa kuendana na soko linavyoenda. Tunatakiwa tutembee na trend. Kumbuka kwamba kwenye video zangu nyingi huwa nakwambia hakikisha trend is your friend. Kwa hiyo trend kama inaenda juu na wewe unaenda nayo, na trend kama inashuka chini na wewe unashuka nayo. Kwa hiyo hapa trend inataka kupanda juu na sisi lazima tufikirie kuhusu kupanda nayo. Lakini hatuwezi candlestick ya bearish ambayo inaonyesha kwamba hawa ni seller. Kwa tutasubiri candlestick ambayo itatuonyesha kwamba buyer wapo kwenye momentum. Hapo tutabuy na tutatake profit huku juu kwenye resistance level, na tuta stop loss huku chini ambapo kwenye support level ndo tutaweka stop loss yetu in case kama price isipoenda sawa sawa na direction yetu, ikibadilisha ikaenda chini, basi tusipate hasara kubwa, ije mkataba ujifunge hapa kwenye support level na tuweze kuzuia hasara kwa kiasi fulani. Kwa hiyo hii ndo namna jinsi unavyoweza kuanalyze soko, aina ya soko ambalo linafahamika kama sideway market au ranging market. Lakini pia kuna namna nyingine ya kutrade hapa. Namna nyingine ya kutrade hapa ni kusubiri breakout. Kuna matrader wengine ambao huwa hawatrade hizi ranging, hawatrade kubuy low na kusell high. Wanachokifanya wanasubiri breakout, kwamba price ikifanya breakout kwenye hizi support and resistance, it means kwamba either buyer au seller amesha gain momentum na yupo tayari either kuipandisha bei au kuishusha bei. Kama breakout ikitokea kwenye support level, it means seller wapo tayari kuishusha bei. Hapa ngoja nikuwekee arrows. Breakout ikitokea hapa, ina maana kwamba hawa ni seller wanaishusha bei, na breakout kama ikitokea huku juu, ina maana kwamba ni buyer au tayari wapo tayari kuipandisha bei. Kwa hiyo kuna matrader wengine ambao huwa wana trade hizi breakout, na ni nzuri kwa sababu price inapokuwa kwenye ranging, ina maana kwamba ina consolidation, alafu ikimaliza hapo ndo inaamua which direction itaenda. Kwa kama ni buyer itaenda juu, kama ni seller wakiliteka soko itaenda chini. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hapa tumeangalia kwamba bei, unaweza kuona kwamba candle tayari inabadilika na inakuja bullish. Kwa hapa mimi naweza nika press trade nika buy, kwa maana kwamba tayari hawa buyer wameshaingia kwenye market na tayari wapo tayari kuipandisha bei ipande juu. Kwa hiyo nita take profit huku juu. So kuna matrader wengine ambao wana trade hizo nilizokuambia breakout, kwamba breakout kama hapa unavyoona breakout ilitaka kutokea hapa. Niweke arrow hapa ilitaka kutokea breakout, lakini ilivyotaka kutokea breakout ikaja price ikashuka chini kidogo, alafu ikarudi tena kwa support level. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba price imefanya breakout, seller wamefanikiwa kuishusha bei, lakini buyer wamerudisha tena kwenye support level, wameendelea kununua kwa bei hii ya kwenye support level. Sasa hapa ina maana kwamba endapo kama ingetokea hii breakout imefanyika, alafu imekuja bei hapa kwenye support level, alafu bei inaanza kushuka chini, ingekuwa ni opportunity nzuri ya kusell au kushort the market, kwa sababu ingekuwa inaonyesha kwamba pullback hapa. Ngoja niweke cycle ili uione. Endapo kama price hapa isingeenda hivi juu, ingebadilisha direction na kuanza kushuka chini hapa, ingekuwa ni opportunity nzuri sana ya kutrade breakout. Manake ingekuwa imekuja na kufanya pullback.
hapa. Hii tunasemaga ni pullback, ingefanya pullback, lakini kwa hapa tunaona haijafanya pullback na ilichokifanya imeendelea kwenda juu. Kwa hiyo hapa ina maana kwamba price tuna trade sasa kwenye ranging, kwa sababu price inaendelea kutembea kwenye ranging. Imeenda tu hapa, ilivyoshuka chini, ilivyo break support, it means hii ni excess, lakini ilivyo retest tena support level haijashuka chini. Ingeshuka chini hapo ingekuwa ni opportunity nzuri sana ya kushort market, kwa maana kwamba price lazima ingeenda chini, kwa sababu hiyo ni pullback, tunaita pullback. Lakini hapa price haijafanya hicho kitu. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya sisi ni kuangalia soko linatuambia nini, sio sisi kulilazimisha soko. Unachotakiwa kufanya ni kusubiri soko lije kwenye upande wako, sio kulazimisha soko wewe jinsi unavyotaka. Unasubiri entry nzuri, unasubiri tunasema setup ikae vizuri, hapo ndo unaweza ukafanya trade yako na ukapata matokeo. Kwa hiyo hii ndo namna jinsi unavyoweza ukatrade ranging market na ukapata entry na ukaweza kupata maamuzi kama ni kuuza au kununua. Asante sana, hakikisha una subscribe. God bless your hustle.